Mheshimiwa mjumbe baraza la ulama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, PhD hii ni ya kutambua nafasi yangu katika majukumu nilopitia baada ya kuwa tumesoma. Lakini huko nyuma katika harakati kusoma kwangu, nimesoma nchini Tripoli Libya bachelor elimu ya dini na sheria za Kiislamu. Niliporudi nilisoma magister au masters online chuo kikuu kinaitwa Al Madina International University, makao makuu yake yako Malaysia, nchini Malaysia. Na baada ya hapo, nadhani moja katika barua zao na utambulisho wa chuo kwamba mimi ni mwanafunzi kipindi hicho, miaka hiyo, nimekuja na nakala moja hii hapa. Lakini ukiachilia mbali hivyo, tumefanya harakati nyingi kubwa za kidini na za kijamii. Lakini pia vile vile miongoni mwa za kidini tulipata pongezi kutoka taasisi ya DMC. DMC inafahamika katika masala hata mwezi wa Ramadhani ya iftar kwa kufuturisha walofungwa magereza na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo michango yenyewe iliyokuwa inakusudiwa ni kama hiyo. Lakini pia vile vile nilishiriki kutoa masomo, lakini katika shirika la ICRC, na wao pia wakatambua mchango wangu, ambalo makao makuu yake ni Geneva, cheti hiki hapa. Lakini pia vile vile nimechukua baadhi tu, make ningekuwa navyo tungejaza boxi zima. Nchini Irani, hiki hapa ni nchini Irani, hichi kimeandikwa Kiarabu, shahada tu takdiri yufidu ma'hadul imami sadiqi alayhi salam litaahili thakafi bi anna al-akhi Mustafa Rajab Shaban kad sharaka fi dawrati rasuli al-azam sallallahu alayhi wa sallam. Hii ni mshiriki seminar short course nchini Iran. Mwisho kabisa, na mwisho kabisa, hiki ni cha nchini Masri. Hapa Mheshimiwa mjumbe baraza la ulama, nilimwakilisha Mheshimiwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, lakini nilienda kama kaimu mufti. Nadhani mlikuwa mna kikao fulani, kwa hiyo Mheshimiwa mufti akantuma nimwakilishe. Na baada katika kumwakilisha, tulikwenda mashekhe kama 6-7. Kwa hiyo hii wizara tula awqaf al-Masriya, wizara ya wakfu na mali ya amana ya Masri, ambayo ndio inasimamia mambo ya dini zote kule. Kwa hiyo hii imeandikwa li Sayyidi Mustafa Rajab Shaban min dawlati Tanzania ashaqiqa limusharakati fi dawrati al-ilmiya al-mutakhassisa allati akadatha akademia al-waqafi dawliya bil-qahirati linukbati min ulamai wa aimati dawlati Tanzania fil fatrat min ila kadha. Hii michango ndio imekuja mwisho, nimesema vingi lakini nimekuja na vichache tu. Mwisho ndo michango yote, harakati hizo zingine na zingine ambazo sikuzisoma, hiyo PhD inayozungumzwa na mnayoipongeza leo, na kushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuwepo kwako. Alhamdulillah. Nashukuru. Almuhimu nilitaka tu kujulikane kwamba ndio PhD aina yake. Si fahari kwangu, wala siria, wala si majigambo. Namuomba Mwenyezi Mungu anifanye kama nilikuwa mnyenyekevu, basi niwe mnyenyekevu zaidi. Na kama nilikuwa na chembe chembe za kibri, Mwenyezi Mungu aniondolee. PhD nifanye hii kuwa ni mwenye kuendelea zaidi kuihudumia jamii, na kuwa mkarimu zaidi, na mpole zaidi, na mwenye ushirikiano zaidi zaidi na wenzangu. Hii iwe ndio dira ya jamii, lakini dira pia vile vile
ya Waislamu pia wa mkoa wa Dodoma pamoja na serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuruni sana kwa mara nyingine. Saifullah Online TV, elimika badili.